Kwa majina ni Faith Cheruti kutoka Aliet Camp under coach Bernard Rono. Nashukuru Mungu fenye nilienda Paris, nilienda nika try my best, nikaleta bronze. Nashukuru Mungu haikuwa rahisi, tu kulikuwa na jua, but niling'ang'ana. Also nashukuru Mungu niliona progressive yangu imekuwa sawa tangu nianze mbio, iko inaenda vizuri. Nashukuru coach kwa programu alinipea hadi nikafaulu. Nashukuru mbio yenye najitayarisha sahii ni Diamond League. Labateni baba risk ko kararan ko kirwai ko taf lakini ko parchige mwani kongoi mungu parchige nikaleta bronze abaika good mise ko challenge nada nuku ko mate but ko pili ko kisoya ngitu ko parchige mafis ya juga ta yang galiet ko tare last year kya somani yang galiet secondary school 2021 kya labat 20 kya labat junior under 20 nikakuwa na bronze 2022, then nikaenda junior wala na 20 kali Colombia, nikaleta gold. 2022 hiyo tukaenda world gold kwa position 4, but as a team tulileta silver. 2023 nakimbia world championship Budapest, also nikaleta bronze na tena hii sasa. Halafu preparation ngina na nyuma kama vipeni toward Diamond League nilienda. Wecho wengwe ngamone ngamukani mutebara mungu enga sartani gichapchini ge panetan gibo Paris almatan go gabelicheni giger bara o giwe bara saite lekin ge chapchini ge wi gibo ati ele mi bara gabeli ke gi me bara saite go sirio ta lagene kigi mu bara ge cheng binu ake klatugul chigi gi muche suko bi bara kigo bara sit bara niga na te na no tan ne ge na ne gi bo baishi bara binu no tan go mu bara go benne den pamoja na pena drone tumeshiriki kuimarisha mambo ya mbio katika eneo ya Kipkelio nikiwa ninamfunza Cherotich kutoka kwa darasa, alafu nikamfunza kidogo kukimbia kabla sijamkabidhi pen. Ni mtoto mzuri na tunajisatiti kutoa wengine kama Chemwana ambaye alikimbia bila viatu katika uwanja wa Kapsabet. Sasa mimi ninahudumu kama coach katika kambi kuu ya Lesirwa ambayo inaitwa Lesap Training Camp pamoja na Kimngeno Rono ambaye ni head coach wa hiyo camp. So tunasaidiana kuimarisha vipawa vya watoto katika kiwango mbalimbali. Nikiwa mwalimu wa vipawa, ninapenda tukuze vipawa tukisaidiwa na serikali ya Kenya, kitengo cha michezo kwa mujibu wa Murkomen, ambaye lazima ajue kwamba kuna kambi ndogo ambazo zimefunguliwa katika eneo za Kipkelion kama Lesirwa, Kaliet, Lemotet na zinginezo ambazo zinaimarisha South Rift kwa nyanja pakubwa. Asanteni. Kukong kula mati feite ka kota kuti television teleli la kuet kiro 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 woi feite oh teke mangin na fei lain wogin na fei nenyo so woi nenyo na teha fei.